Kikosi cha Kenya cha mchezo wa kickboxing kiko tayari kwa mashindano ya bara Afrika ya mchezo huu yatakayoandaliwa kati ya tarehe 23 na 28 jijini Yaoundé nchini Cameroon. Kikosi hicho kinajumuisha wachezaji 13 pamoja na viongozi 4. Naam, timu hiyo inasema kwamba ipo tayari kutoa medali nyingi katika mashindano ya Cameroon, lakini changamoto kubwa ni ukosefu wa ufadhili, na wanasema kwamba hawana fedha na pia vifaa vya maandalizi havipo. To the government several times, we've been to the Ministry of Sports. I've talked to the sports CS, Mr. Achesa. He also promised us that they'll support us. I believe that you are very ready, and as an individual player, I'm ready to bring Kenya the honors that it so deserves, because we have been under the care of our good coaches, and for the last 2 months, we have had some intensive training sessions.